na maombi mengi. Lakini tu Mheshimiwa Rais, nikushukuru nikiwa katika familia ya devolution kutoka 2013 kwa mara ya kwanza. Sisi familia ya devolution tumepata pesa yetu ya July in July. Haijawahi fanyika kutoka 2013. Pesa ya last financial year yote ulitupatia Mheshimiwa Rais. Na pesa pia ya mwaka huu ya July imeingia tayari tuko nayo. Ni sisi tufanye kazi. Nataka nikuhakikishie ile pesa ambayo unatupatia kama mgao wa counties hapa Kwale tunaifanyia kazi. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais, yale ambayo wenzangu wameuliza, nataka tu nikuhakikishie kitu ambacho sisi tunasema ni kuinua uchumi wa Mkwale na kuhakikisha kuwa Mkwale pia anaweza kupata chakula. Nikushukuru Mheshimiwa Rais. Na hivi karibuni nitakualika tena uje utufungulie rasmi mradi mkubwa wa maji wa milioni 100 ambao ulitoka Nyalani mpaka Teachers Training College ambayo pia imekamilika. Uje utufungulie. Na hii yote ni katika mitigation ya kuhakikisha Mkwale na Mkenya anapata chakula, si masufuria. Kitu yoyote ambayo itatuletea sisi natija ama faraja katika dunia hii ama Kwale hii ni sisi kuhakikisha kuwa miundo msingi inafanyika. Nataka nikushukuru ulipotupatia waziri wa blue economy ambaye pia ni ndugu yetu, ni mtu wetu hapa. Leo hii wa Kwale na wa Pwani hii bahari tunaiona faida yake. Na hii ni kwa sababu wewe ulikaa na ukajua Mkwale na Mkenya anataka nini. Mheshimiwa Rais, umelenga ndipo endelea vile vile. Ile kazi ambayo tulikuchagulia uifanye Mheshimiwa Rais, sisi tunaraha unaendelea kuifanya. Kama ni pesa mimi gavana umenipa, ni mimi nikae na bunge langu tuhakikishe ile pesa tunaifanyia kazi. Ndio sababu nakushukuru kwa sababu Mkwale bado anaendelea kusoma, ninamlipia school fees na ile pesa ambayo umeleta. Mheshimiwa Rais, wale ambao wanapiga kelele hawajajua njaa ni nini. Wale ambao wanajua njaa ni nini wanataka amani iendelee ili utalii wetu hapa Kwale ama Pwani uendelee. Sisi kama Wakwale nataka niwashukuru viongozi wenzangu kutoka senator, women rep, wabunge na MCS na kila mtu. Sote tumeshikana kama kitu kimoja kwa niaba ya hawa wananchi. Na ndio sababu Kwale hii ina amani. Mheshimiwa Rais, kelele utalisikia nchi zingine ama kaunti zingine, lakini hapa tumeshikilia. Na tukipata mtu analeta fujo ni kwa sababu amenunuliwa na ameshiba, lakini yule mwananchi wa kawaida anahitaji utalii pale baharini, hoteli zijae. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais nakuuliza ile point ambayo Mheshimiwa Faisal amesema ya airport yetu ya Diani. Tunashukuru unaendelea kuifanyia kazi. Naomba wasukume zaidi tu ili airport maneno ifanyike vizuri. Pia ningekuomba Mheshimiwa Rais, ferry Mheshimiwa yatutesa sisi watu wa Kwale. Watalii watu wamekuwa na kibarua kigumu wiki tatu zilizopita. Wanakaa 5 hours kwa kivuko kungoja kuvuka. Watalii wetu wanakataa kuja Kwale kwa sababu ya Kenya Ferry. Tunaomba ile shida ambayo KPA wako nayo sijui ni gani warekebishe ili tuwe na safari ambayo si ya shida pale kivukoni. Hoteli zetu ziweze kupata watalii bila wasiwasi. Yale mengine wenzangu wameyazungumza, kitu tu ningeomba Mheshimiwa Rais. Ile pesa umenipatia, nimeibajetia vizuri. Kila mwaka ninaweka pesa ya kutengeneza dams. Lakini Mheshimiwa Rais, ungeniongeza tu kutoka serikali ya kitaifa. Mimi nakuhakikishia Kinango, Lungalunga kule ambako kuna ukame, hii ukame itaisha tukitengeneza dams. Kwa sababu zile dam tumetengeneza, tunafanya treatment na tunasambaza maji. Mheshimiwa Rais, niekelee mguu hapo, mkono hapo. Ukiniongeza hapo, mimi nakuhakikishia maneno itakuwa salama. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais. Kutokea dunia iumbwe, sisi wa Kwale sasa hivi tunajisikia tuko ndani ya serikali. Yaani tuna waziri mzima. Tuna waziri ambaye umempatia nafasi, na si waziri vivi, waziri ambaye amenijenga mimi nimekuwa gavana. Waziri ambaye anathaminika ndani ya kaunti hii. Asante sana kwa kumpatia Mheshimiwa Mvuria nafasi hii ya kuwa waziri. Nataka nikushukuru tena kwa kumpatia nafasi Mheshimiwa Hatib Mwashetani
kama CIS. Naomba tu ile kesi ishe, kijana wetu na endelee kufanya kazi. Kazi endelee, siendelee. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Umetupatia directors na chairman hapa. Mheshimiwa Benjamin tayari ni mtoto wetu. Tuna Madam Bibi Masha. Umempatia udirector pia, ni mtoto wetu. Tuna Bwana Ali Mondo. Umempatia udirector, ni kijana wetu. Mheshimiwa, zile nafasi ziendelee kuja, sisi tutapokea na sisi ni wangwana, na mngwana yeyote ni yule mwenye kushukuru. Na unashukuru kwa kichache ndio upate na kingi. Na kama utoshukuru kichache na kingi pia utoshukuru. Mheshimiwa Rais, sisi tunakupenda sana kama Wakwale. Na ndio sababu nimesema tuna mengi, lakini swala sugu kabisa ni swala la ardhi. Tumekuwa tukiimbiwa siasa nyingi na swala la ardhi. Wametaja moja tu, hii hapa airstrip. Lakini mheshimiwa, sasa hivi kuna hali tete. Niko hapa lakini naangalia simu kwa sababu ya shamba ambalo liko Samburu Taru Nyari. Mheshimiwa Rais, si hilo pekee, kuna mashamba mengi ambayo leases zinaisha. Bahati mbaya National Land Commission iliyopita walikuwa wana renew without involvement of the county government, kwa hivyo zile zilikuwa very illegal. Tunaomba mheshimiwa Rais uingilie tu hapa kidogo. Pia sisi tunataka ardhi ya industrial park, na tunayo ambayo tumetarget, iko mahali prime, lakini wametupeleka kotini kwa sababu maofisa wengine wa serikali waliwasupport kinyume nyume ili wadhulumu wa Kwale. Mimi nakuomba mheshimiwa Rais, nakushukuru umetuwekea pesa ya industrial parks. Yani Rais unafanya vitu ambavyo marais waliopita wote hawakufanya. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Na mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa sababu wewe unathamini uongozi wa wanawake. Juzi nikiwa shughuli ya Wapemba, unajua kuna watu wengi hawajathamini hijab. Wengine hawathamini Governor Achani kwa sababu ya hijab. Na nataka niwahakikishie sitovua hijab ili nithaminiwe. Nitathaminiwa kwa matendo ambayo nitayafanya. Mheshimiwa Rais, tukiwa Kilifi, nilikuwa na vile ulikuwa na kereka PS anaruka governor mzima ambaye ameleta 70% ya Wapemba. Lakini wewe ukasema patia mama nafasi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunijenga. Na nataka nikuhakikishie sitokubwaga. Nitakufanyia kazi, ile kazi umetuamrisha tuifanye, mimi nitaendelea kuifanya roho safi. Nina wenzangu ambao wamekuja hapa, magovernors wenzangu, na governors wanakupenda. Hata wale wengine ni ile uoga tu. Wengine wao wanaogopa tu wakionekana na wewe, region zao pengine zitakuwa na shida. Lakini mheshimiwa Rais, unatufanyia mema kama governors. Kama Council of Governors unatusupport. Wewe ndio mtu pekee umeweza kutuita. Na mheshimiwa Rais, nikubibia hii siri. Kipindi iliyopita hatukuwahi kuwa na mkutano na kama hivi na president miaka mitano ikaisha. Miaka mitano iliisha hatukuwahi host president, sitting president. Lakini leo hii wewe ni mara karibu ya tano, ya sita sijui. Na tutakaribisha tena na tena. Na ninajua mheshimiwa Rais, tunajenga soko hapa Ukunda. Nime struggle na ile pesa niko nayo kama county, lakini najua leo baba amefika ataweka mkono hapo juu. Na nikushukuru tena, pia ulituma waziri wako, tumewekewa wifi hapo, kina mama wanauza wakichat. Asante sana mheshimiwa Rais. Naomba nimuite kakaangu governor wa Mombasa, mheshimiwa Abdul Somad, karibu uweze kusalimia wananchi wa Kwale. Haya, wanakwale, salamu alaikum. Mungu yumwema na kila wakati. Asanteni.